Yes. Okay, basi hapa ni episode ya 9. Ziko safi sana mashine ya nguvu ita Bread Dangers. Ni kutoka na nyumba mafia respective family mitambonde Yesu nili kama dawa. Zili kusonga mbele na zili kunguruma vyema sambamba zaidi. Bote pale lipo ndani ya Tanzania. Kupitia 0645488691 namba zangu za simu kwa wale ambao wanatumia WhatsApp basi. Ndio namba pekee kwa ajili ya kuweza kupata picha zetu kwa njia WhatsApp. Yes. Kareko Dar es Salaam Agrena Likoma lakini pia bila kusahau kwamba tunapatikana panda za Kigamboni mtaa wa Upendo kwa Madenge bila kuacha mbali tunapatikana maeneo ya Morogoro Mazimbo Road pale Makuti karibu na stand ya bodaboda hapo ndiko ambako tunapatikana vyema. Yes, lakini bila kusahau karibu kabisa na kwa pesa pale Mafia Respecting a Family. Tunakwenda kwa mshapopo lakini kumbuka picha ita hilo zi special force final tayari. Kwa unapopata picha yetu. Yes, basi hilo zi special force kaa mkao wa kula maana imeisha tayari. Lakini ni ndani ya drama tu kwa vigongo safi vikali vya ma-DJ wengine na DJ Sunili vinapatikana pia ndani ya drama TZ. Hapo ndo habari yao. Ingia presto siku ya tarehe 18 ya mwezi wa pili kuanzia hapo na kuendelea basi ndiko ambako utapakuwa kwetu. Tuende sambamba episode ya 9 hapa. Mzigo anaita Bread Dangers shida. Ni pare tulipoishia. Shika mshike wakati wa kamanda Lu. Tumotosho. Kwaju juu sai kaja. Sinagashima. Sasa ndiko ambako anatoa maelekezo sasa cha Lee. Izomchira. Iliyofanya nini kwa waweze kumsaidia yule jamaa na pia waweze kupata siri nzima kutoka katika mikono ya mshikaji. Shiso. Ama anamuita bwana naibu. Isho. Naibu Huang. Naibu Huang. Chiyo. Basi tunani. Tende, mikuweza kuwaya hospitali chapu. Tu! Mapema. Ikavutwa machine gun. Ikavutwa kitu. Kapigwa gia mdundiko. Na adeki. Ngome katolewe vivo nzima mzima. Wakati wa sasa, mheshimiwa bwana Hou Leon anatoka na kufika katika sehemu fulani hivi. Nadhani huku ndiko alipopewa location kwamba ataweza kufanikiwa kuweza kuona iko kitu ambacho nasemekana na kitafute cha siri kubwa sana ambacho nitakuwa kuweza kufikishia mheshimiwa. Akapewa maelekezo akamleta mpaka hapa. Ndiko maelekezo yamemfikisha hapa. Connection yake imemfikishia hapa. Akakuta sanduku fulani. Ulifungua ndani kucheki kilichomo. Ah, salala. Amepigwa changa. Wakati huo uko watu wanazidi kusonga mbele. Baje limevutwa moto mtaani. Shima? Nini? Luwali ukawebe chuchu. Imeza kana vipi kama bwana Lua ameweza kwenda? Sema ndio. Puna ndangu. Yeye sema kweli dada, bwana Lua aliweza kukaa kwa muda mwingi sana akaamua kwenda. Moja kwa moja mpaka maeneo ya hospitalini. Sasa kumbe bwana Lona bwana Hou. Leang naye kafika hospitalini kuweza kumfuata mgonjwa kwa sababu mgonjwa amemwacha huko alafu anaonekana kamdanganya. Sio kweli alipofika ni sehemu tofauti kabisa. Kazama sasa ndani ya hospitalini. Zama hospitalini. Ni chumba cha operation huko. Mwendo kuzama ndichi. Fika katika chumba cha operation na shangaa kuna kitu. Mte. Kamata doktor. Binti Nesi. Hebu niambie huyu mgonjwa amepelekwa wapi? Eh? Mgonjwa ambaye alikuwa baba amepelekwa wapi? Takuwa. Kama sasa tocho. Tawe shughuli nzuri chemba. Sasa binti nabidi kuweza kutoa tu kweli. Anaofahamu. Alicho kishuhudia ndicho ambacho alichoweza kusema. Sasa nabidi mtafute kila kona kuna mtu yote kutoka hapa. Sawa. Ndio mheshimiwa. Mwenda kutanyika. Wakati huo mzee kumbe amempata yule mgonjwa amepita naye mpaka huku pando pili. Mgonjwa ama yule chali bwana naibu
amepigwa kudu za kutosha na amepata mateso makubwa mno. Nikuta amefika mpaka huku. Sasa nabidi tuweze kuputulia hapo mpaka tupate nafasi ya kuweza kutoka. Yes, waingia mwinchwali. Mzee anabaki upande wa pili. Bwana Roho amefika mpaka huko. Hauliang. Pitisha huko sasa kazama katika chumba mwinchwali kabisa. Ala la la la, huko una maiti huko juu yetu. Vuta pipe. Anasogea kwenye mizuka. Haya sasa. Yabidi kuweza kagua ikiwa kama hawa wapoezi wamejificha huko kweli. Binti anapiga mahesabu. Kweli kabisa kwa chini ya vitanda. Guti hapa. Bwana Ho. Ndani kuna nuka kweli inabidi ukoma etu. Kazi imemfikisha huku. Kazi moja ngumu sana nafanya. Takusonga mbele akaishi machale. Kweli kabisa. Mbona kama kuna watu wanaema huku? Maiti leo zinaema? Hapana. Nikuweza kusogea tena kucheki hizi maiti zikoje. Yes. Kachiga kapiga mahesabu namna hii. Kweli kabisa maiti na hema. Hapana. Hapa kuna mtu hapa. Yoga anapiga mahesabu kileta tu denguzi ampige kwanja mkwaruzo kwa chini. Sasa mzee baba anajaribu kuweza kufungua. Mijicho sasa. Dada yake mijicho ametolewa mijicho. Kana Mungu wangu, maiti imekufa imetoa macho. Akapiga tena mahesabu hapo kuna kingine hapa. Ni kujisogeza sehemu nyingine. Yes. Vuta namna hii. Anagusa binti, anamgusa binti. Afla. Maiti imeamka. Oya. Ah, maiti imeamka upande wa pili. Bili kuweza kuifuata maiti imeamka. Yes. Binti, asalamu alaykum, ndo kupona, kavuta shuka kabisa. Karudi tena. Maana kuweza kuona kilichoendelea kule alimkimbia. Bwana Ho. Yuko ni wakati mgumu sana. Yuko ndani ya munchwali. Anapiga mahesabu. Kweli kabisa ndo maiti hawa au ni watu? Gafla mzuka. Mwana kama kuna mtu nyuma. Geuka namna hii vizuri kumcheki. Bao. Mzuka napiga vibao mzee kinyama. Piga risasi. Tukapotea. Kwa nyuma. Oya. Marangu. Geuka sasa. Ngumi. Anaya mzuka napiga ngumi kinyama. Ujini shetani au. Shenzi kabisa kakata balo. Toka na mbio za hatari. Kapita hapo mlangoni. Homeona. Sena. Yuko hapo mgonjwa, yuko huko. Ulikuweza kumwai mgonjwa. Sasa mshikaji wangu natoka mchoro kibati. Hapo tulieni. Kuna mzimu natembea kinyama huko, kuna mzimu. Lango mefunga. Mapamba amekata, amemwacha. Nisubirini basi. Mapamba amemwacha. Shule. Kuda deki. Shule. Mwambie mzimu. Shule. Sasa huko anamhamisha uchali. Ndio atime kwa mbali anafungua macho. Oso. Nibate. Sasa ni mimi hapa tulikuwa wote saa zile katika gereza. Nikuwa njaribu kuweza kusaidia. Hebu nipe ripoti ya hizo siri ziko wapi nikakusaidia kubeba.
一个是我哥哥 Nasema huyu bwana Lu 妹妹 Kakaangu na huyu ni dadangu Hawana shida Wote walikuja kutusaidia sisi Wena ambie tusiogope Sasa naweza kutamka hali yake ni mbaya Na wasiwasi Usi na wasiwasi Sote ni wamoja sisi Sote ni wamoja Weongea tu Mbuta na mnai njo Sogea Asema ha Usijali, ondoa wasiwasi Kila kitu iko sawa Na kwanza utapona, utapambana mpaka upone Ajarishi itakuwaje Lakini kwanza ni kuweza kulinda kitu ambacho ulipambania kwa damu yote Akaanza kusema haa Nda Kuna maneno akaongea bila kuyaambatisha manake ni neno moja moja Alikuenda akapiga sijui kafanyaje Ebu amka basi Kata moto pale pale Zungumza nini ugumu chanshani Ndo anamaanisha nini iko Shemiza Musubili Mwana kama metamuka kuhusu tempo la chini Mta nani kwa tukafatilie tempo la chini ya andak Uwe malita Tukachana hayo tuzame upando pili Shanshi Kwa huku awa wazungu sambama na sasa kapteni team leader wa jeshi la nani Ali sasa amechoka sana kuweza kufumilia natamani kuweza kuondoka hapa Usoshuda Mana kuna natiba yote ambayo inazili kuweka hapa Nabili wazee waweze kupata nafasi ya kuweza kuondoka Changsha ni shanghao Yote ni kwa sababu mesha choka pia Yishao yote chinkwansha Ta huifu de drunk Na kubaki katika huu mji pia ni ngumu kwa upande wao Kwa sababu maisha hao wakati yote hapo kwenye hatari Wao ndo wanatafutwa na wanafahamika kabisa wana hizo sili Na sili tayari hazipo mikononi mwao Ushika yishao Inazani kwamba tutaki kuweza kuvumilia tena Wakati unu wakati wakondoka kabisa katika ni taifa la kipumbavu wa pakati Yani huu mji wa kipumbavu ambao tayari hadi sasa Unatupa wakati mgumu Akasema asante naomba msubirini kidogo Mambo yote atakuwa sawa na mtapata nafasi ya kuondoka Lakini mtaki kuweza kuondoka kila islaisi na mna hii Manaki kuondoka kwao natakua kuweza kupata msaada mkubwa Wa wao La sivyo ni ngumu Dada Hebu niambie, kuna shida gani? Asema disasa hivyo na jeshi ni wengi sana Afu istoshe watu natukue kuweza kundoka Hawa hata hivyo kakaluwe bado yaweza kurudi Na dhani hii ni nafasi ambayo kukwetu nafasi ngumu Lakini pia tutakiu kuweza kukai vivi Hebu tuweza kujiandai kiwa kama tukupata latiba yote basi tuende tukapambane Wakati wa bwana Lu sambamba na kabinta na mwita yue yue Na blaza Imuendo kusonga mbele baada kuweza kufata maelekezo yale Ya hile andaki na tempo chini arzi Yani andaki Tempo ambayo ipo chini andaki Yes Wakazama ndani uko chini kwa chini Mbalo binti nazani ameweza kupata ufunguzi Imuendo kuzama kwa chini Nani kuna kiza nabidi kuweza kupata mwanga wa tochi Kuangalia utaratibu wapi wanapita wapi wanatokea Ikiwa kama atafanikiwa kuweza kupata Huku ni watu ambao wametengenezaga muda mwingi sana Watu wazee wa zamani Waliopambana kwa ajili ya kuweza kusalimisha maisha ya vizazi vijavyo Yes, wanatengeneza maandaki hatari hatari ambayo pia waliweza kuweka Baadhi ya vitu vya hapa na pale vya kuabudu Walikuwa wamefanya kama ni maisha yao huko chini Nikujaki namna hii Chini kuna sanduku wafu naonekana nimeburuzwa Kusukumu homo sio siku mingi sana Inamaanisha kwamba Hapo mambo yako fresh Kucheki namna hii Kwa ndani sasa Onekana kuna videbe frani
终于找到了。那咱再过年夜。咱们赶快回去吧。还是那这个车子空着卡。要了呢。你车子快被给我卡锁没？看看。我开车那几个车子空着卡，没得发木块嘛？年夜我比。大条。就怕他小。还是买一辆小飞机，多开。条路了。抓起给些那被给我卡拍嘛？再一。咱们就立大功了。这个我不明白，傻小子，不明白就对了。走，走。Kau mtu nak kolang gue? Hei, cuman! Baga, baga! Kasih tu sinung lah! Ha, kapteni. Sikit lah! Ya, nipi masaa mawili akati nimekupa siku nzima laana suma kwa mashindo kuweza kupata kitu usika. Sikulia mtashitia. Sasa unastahili kifasema tafadhali. Jine pata msuri, chua huwa kui! Nikabizi hata siku mbili basi. Baga! Ginga. Sikulia! Yani unasubutu kuweza kufalisha kitu muhimu na mnai? Kifo kina kustahili kabisa wewe. Hei, cuman! Hei, tulia, tulia, kapten, tulia. Utakufa kwa ulicho kifanya. Inamanisha. Mwazumio. Kapten! Shida nini? Waluna ingilia maamuzi yangu? Tafadhali, usiweze kumchinja. Mpe nafasi mingine. Asimaji? Inafasi mba labda itakuwa meweza kukosea tuwa mefeli. Mpe nafasi mingine. Hebu jaribu kagua kwa lilishane vizuri. Ni kwa sababu maalu mzili mfanya weze kufeli. Alimwombea binti ekweza kuhakikisha anasalimisha maisha huyu mtu. Huko mzee ndio amepewa sasa zile kitu ambazo nadhani ndani yake hatujafahamu haswa kuna nini. Akazinusa namna hii. Ni vitu ambavyo vimepambaniwa na watu wengi sana. Shishi. Ah, alishukuru sana. Asante, asante. Shishi. Asante. Shishi. Shishi, asante. Shishi. Asante sana. Alishukuru watu wote. Yes. Asama kapteni. Msaada wako ni mkubwa sana. Nashukuru kwa hilo. Asama usiwe na shida bwana mkubwa. Nadhani sote tupo kwa ajili ya kuweza kupambania hili. Hii ndo nafasi pekee ya kuhakikisha sasa tunafanya mengi na makubwa zaidi. Wakati huu sasa inakuwaje? Hiyo ni episode ya 9 baba, episode ya 10 hapa. Twende tuamshe popo mzigo, ita Blade Dangers ya kibabe sana, mashine ya nguvu. Nazidi kuamsha popo, nazidi kukandamua, kukandamiza majabari, mkandamizo mzito. Yesu nila nasema asante sana. Naomba uendelee kuwa sambamba, uendelee kuwa karibu na misi na sisi kila wakati. Hakika vitu safi hapa ndiko nyumbani kwao. Ajarishi watafanya kitu gani, lakini sitakuwa tumefanya zaidi. Ebwane, adudes, tuende sambamba, tusonge mbele, tukazidi kuona mawashi, mawashilo, mkorongoto, mkongoto ambao umekwenda skonga. Na niseme asante sana, karibu katika hii hapo episode inayofuata.